Tanzania linasimamiwa na mwanamke shupavu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na hapa Boa Bank tuna mwanamke wa nguvu hapa. Na hapa wanawake tu wamenizunguka ni wa nguvu. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa wanawake na tunaweka furaha kwenye mioyo ya watu. Na tunaamini msaada toka juu. Amina. Mungu awabariki. Happy Women's Day. Wengi tunakosea, ni huruma za Mungu tu. Basi wacha huruma za Mungu zifungue malango kwa Kiingereza. Amen. Amen.